مداري هوي مداري هوي عزيمي هوي بيانا هوي وماما هاي أسانتيني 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 تانا هلو هلو مفانيا كتندو شامانا كتندو شاو جاسيري كتندو شاو كاكامابو كتندو شاو زالندو نماجيبونو سيسي كما وانازميو leo tumeonyesha ulimwengu mzima ati sisi ni watu ambao wanataka demokrasia tunapenda amani tunapenda amani wametutusi wametupiga tear gas tupiga risasi na sisi silaha yetu ni mdomo peke yake tumewalani na mlaaniwa na Mungu kutoka juu wametenda vitendo vya shetani kile shetani hata shetani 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 na shetani anashindwa sisi tunasimama na Mungu ya Wakenya nasema Wakenya wanataka ukweli Wakenya wanataka haki. Wakenya wanataka chakula. Wakenya wanataka maji. Wanataka elimu. Wanataka matibabu. Wanataka kazi. Siano wanataka. Siano wanataka. Tukidai haya kuna mabaya. Hakuna mabaya sio. Hawa jamaa wameshindwa. Wameshindwa wameleta ufisadi mingi wameleta ukabila mingi wameleta ubaguzi mingi lakini sisi tuko na haki ndio sababu natoa shukrani sana kwenu tulikuwa tunataka maandamano ya amani jamaa wameleta silaha wameleta tear gas wameleta risasi lakini mambo bado Mambo bado. Kionjo sio. Leo ni kionjo sio. Si leo ni kionjo. Si leo ni kionjo. Wale ambao wako hapa wakusikia. Hapo nyuma. Tuko na Mama Martha Wangari Karua. Tuko na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Mheshimiwa Lushiri Wajakoya. Mheshimiwa James Orengo. Mheshimiwa Gladys Wanga. Mheshimiwa Lillian Gogo. Mheshimiwa Babu Owino. Mheshimiwa Salasia. Mheshimiwa Rosa Buyu. TJ Kajuang. Tuko na Otiende Amolo. Teddy Mwambire Mheshimiwa Godfrey Osotsi Mheshimiwa Oron kutoka Kisumu Mheshimiwa Fatuma Full Network wa Migori Mheshimiwa Moses Kajuang Sawa sawa team ya Azimio Nani Nani Wacha Martha salimu nyinyi sawa sawa. Apewe microphone. Nikonjaa
hata siwezi karanga uwe hai shagala bagala mko tayari kulipa gharama sitasimama maovu ya kitawala sitasimama maovu ya kitawala Mathare oye Mathare oye Nawaomba sisi hatubanduki sisi haturudi nyuma na hatutakubali maovu itawale Kenya tusimame zote pamoja asanteni sana Kalonzo Musyoka Basi leo ni leo Wamejaribu tia gas wameshindwa Hakuna nguvu kama ya mwananchi ambayo Mungu ako naye Leo aibu tumeona ya polisi Ni wazi kwamba Kenya haitakuwa vile tena Wangapi wanasema tumekataa kuwa vile tena Kwa hivyo tusibanduke Tusibanduke Mungu ako pamoja nasi Ni lazima bei ya unga iteremke Ni lazima watoto wasome vizuri Na hawa watu hawana ujuzi hawana nia nzuri wana nia mbaya Wangapi watasema tutakaa ngangari wangapi Thank you Sasa wajakoya kuanzia leo hakuna kulala kuanzia leo hakuna kwenda nyumbani kuanzia leo lazima mtu afukuzwe kuanzia leo hata wakitushika wafanye nini wamelete polisi bambana na hao kuanzia leo ni Raila Odinga kuanzia leo ni Uhuru wa Kenya Kuanzia leo ni revolution. Asante. Wewe buyu. Patie Gladys Wanga. Patie mama, patie pande hii. Gladys Wanga na babu. Vijana ria. Aya aya vijana ria vijana ra wazee tibim wazee tialala leo ni leo asemaye kesho kama noma kama noma kama mbaya kama ngori leo ni leo asemaye kesho ni Gladys Wanga asanteni sana asante governor mimi nasema hivi kama mjumbe wa Rangwe Baba usitoke hapa kabla hujatuambia watoto wanaenda shule lini kwa sababu baba ni gazette notice baba alisema leo ni holiday kukawa na holiday tumekuwa na holiday ama tujakuwa nayo baba utuambie maneno ya shule asanteni madare madare Ledama Olekina Ujuma Norengo Norengo Pato patia Aya, Nairobi oe Nairobi oe Tunataka Ruto atusikie vizuri sana Tear gas haitaweza Polisi hataweza Risasi haitaweza
Kama unataka hii mambo ikome, unga ifanye nini? Unga ifanye nini? Mafuta ifanye nini? Sava ifanywe nini? Hakuna nyingine. Karibu mheshimiwa Ledama Olekina, senator wa Narok. Haya. Madara oye! Madara oye! Leo ni leo. Msema kesho ni muongo. Baba mpaka ingie State House. Ama namna gani? Muko tayari? Maisha imekuwa ngumu, lazima iteremke chini. Sindio? Saba lazima ifunguliwe. Ama namna gani? Muko tayari? Inua mkono kama uko tayari kabisa, kama uko tayari. Oye, asante Madara. Come up. Narobi oye! Narobi oye! Narobi oye! Wangapi wanasema tunapeleka baba State House nione kwa mikono? Wangapi wamekubali Ruto arude nyumbani? Asanteni sana, tutafika. Tuko kule chini na bwana Jeremia Kioni Eugene. Na Eugene wa Malwa wamesalimu nyinyi nyote. Sawa. Wangapi watakuja Jumatatu nione mkono? Waja Kajwang atupatie sisi sasa saluti ya kutoka. Nifugwe picha sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma, niwekwe pingo sitarudi nyuma. Aya tumesema kwa kwamba tunataka kuanza na mshidani tukienda town. Tutaanza bashidani, sivyo? Sisi tusanyane tuende town mpaka tuende State House, sivyo? Sasa baba, mara ingine tunaenda huko, tunaanza hapa hapa Madara, sivyo? Shetani ashindwe! Shetani ashindwe! Asanteni. Sita simama, mama, zinga kitawala. Sita simama.